Ouais, un chat d'un gilet. Je suis dans ça, il a ses mains. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثمانية حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين. Maneno ya mzee tumsikize, anasema nini baba watoto wa kike. Anamwambia Musa, qala, anasema inni, hakika mimi uridu, nataka an unkihaka, nikuozeshe, ihda bnataya hatain, mmoja watoto wawili hawa kike. Kampa fursa ya kuchagua mwenyewe, hajampa nakwambia nitakuozesha huyu mkubwa wao, huyu mmoja nitakuozesha. Chagua mwenye katika wawili umoe. Ihda bnataya hatain, mmoja watoto wawili hawa. Na dalili kwamba nini hakuna ruhusa kwa watoto wawili ndugu wawili. Antajmau baina al-ukhtain illa ma qad salaf, kama ilivyokuja hurimat alaikum katika surati Nisa, maharamishwana mama zenu ummahatukum, mpaka ikaja nini, antajmau baina al-ukhtain illa ma qad salaf, usikuzanye ndugu wawili ila yale yaliyopita zamani, watu jahili walikuwa wakifanya. Kwa hivyo mmoja wawili nitakuozesha. Ala mahari yako sasa, ala mukabili nini? Ala an taajurani, utanitumikia thamani ya hijaj. Na hijaj jamu ya hija, na hija ni mwaka, hijaj miaka. Na tumekwenda haji kwa sababu nini? Kupita mwaka kila mwaka mara moja, sawa kama kuna haul. Idha halal haul na haji na sana na am, hayo yote maneno yametumika kuonyesha mwaka. Haul, sana, am, hija, hayo yote yametumika kuonyesha mwaka. Thamani ya hijaji miaka minane. Fain atmamta ashran, pindipo wewe ukitaka kutimiza tena wa tisa na wa kumi, ukatimiza miaka kumi, famin indiki, upande wako mwenyewe. Hii upande wako mwenyewe, ukitaka kunikirimu kaniongeza miaka miwili ali yako. Mimi kwa mimi kintimizia miaka minane, nenda siku moja sizidisha. Lakini kwa wewe kanapokuona mtu wa kheri unataka kukamilisha mpaka kumi, ukanisaidia miaka miwili zaidi, hii upande wako mwenyewe, haimo katika dini. Fainatmamta ashan famin indik, ukitimiza miaka kumi basi itakuwa upande wako, khiari yako mwenyewe. Wama uridu an ashuka alaik, tena mimi sitotaka kabisa kukupa tabu, kukupa mashaka na tabu, wewe mwenyewe utaona ukikaa kwangu. Wama uridu ashuka alaik, na hapo hapo kamweleza kwa kutoa nini ahadi, satajiduni, utanikuta mimi, utaniona insha Allah. Na mtu kutanguliza insha Allah, kumweka Allah shahidi, wallahu ala ma aqulu shahidi, na hayo nawasema mzimu ni shahidi wangu. Sataniduni, utanikuta katika hali gani insha Allah, pindi akipenda Mwenyezi Mungu, min salihin, miongoni mwa watu wema, kufanya mambo mema. Ajue kwamba kukaa kwake pale ataona raha, kupata tabu kabisa, kwa sababu muamala wangu naye toko mzuri. Satajiduni insha Allah min salihin. Hii ni ahadi anayoweka nani? Huyu mzee baba watoto wa kike, na akamweleza mahari yake anataka ni kwamba afanye kazi miaka minane, akiongeza kumi hiari yake. Taibu kisha sema anangojiwa jawabu, umekubali hujakubali? Jawabu inakuja hivi: قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. الله أكبر. وتخيري دائما katika kufanya mambo yao yalikuwa muhimu ya rasmi, wanamweka Mwenyezi Mungu shahidi, wanajipa, wanaweka ahdi, ili ahdi ile wajitahidi kwa kila njia watekeleze.
Nimeweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo lazima nifanye kama itakavyo ipasavyo. Eh? Hii ahadi inawasaidia wao utekelezaji kwa njia ile uliyosema. Eh? Unajua kama nimeweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo lazima. Wengine wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa kujikinga na yale mabaya yote. Ah, wallahi kadha. Wallahi ya nini kumbe uongo mtupu. Eh? Lakini hapa ahadi aliyoweka mzee akasema nini? Satajiduni insha Allah. Utaniona akipenda Mwenyezi Mungu. Mina salihina tukwema. Na Musa, haya nimekubali kumuua mtoto wako wa kike tena alikuwa mdogo au mkubwa jina kadha kadha, kwa mahali tukubaliana kufanya kazi miaka 8 na kitoongeza kutimiza 10 tuko upande wangu mwenyewe. Haya yote haya yamekuja kwa ufupi, hana haja kulipikiwa. Nimekubali kutokana na jawabu tunaipata katika aya hii, anasema qala dhalika baini wa bainaka. Haya yote tulosema na shuruti tulizoziweka baina yangu mimi na wewe, yani kukubali au kukubali. Eh? Kwa hivyo kukubali kwake, sema nimemoa binti yako fulani binti fulani kwa mahali kukubaliana. Ndio huu sala zalika baina wa bainaka. Na shahidi Mwenyezi Mungu anaeleza. Au sio? Naam. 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 Akaingia ndani hapo. Ili amalize ile miaka 8 kuanzia siku ile ya mwanzo. Lakini mke kashaoa. Akishaoa na mkewe. Sasa yeye atakaa na watoto wa kike pale, sitakuwa balaa nyingine. Lakini akioa yule wa pili anakuwa haram kwake. Au sio? Kwa hiyo anakaa kwa njia nini ya halali. Eh, siku pi siku moja umekubali hapa patuozesha nini? Sasa sisi sasa hivi tunakuwa huko. Eh. Tunakuwa Tumeweka dunia mbele. Watu wanasubiri vitu baada ya kuondoka leo mke baadaye. Ndio. Na muda unapita. Naam. Na kuna wengine anasema qala dhalika baini wa bainak. Akasema hii ni baina yangu mimi na wewe. Hayo ndio wasema yote nimekubali. Na mimi natoa natoa nini ya kauli yangu sasa. Na kwa kukubali masala ya kwamba miaka 8 au 10 hatazungumza tena. Haya mimi yote nimekubali nitamua mmoja au sio? Ayyama al-ajalain qadaytu, moja ya muda ya miaka 8 au 10 nikishatimiza, fala udwana alayya. Basi yupo na ubaya baina yetu. Nimetimiza miaka 8, pengine imetokezea jambo lazima niondoke au sio? Kwa hivyo niruhusu, hapa tutakuwa na adui kwa kaundani. Ah, kajisikia labda atatimiza 10 lakini afika 8 huyo kaondoka. Ama yule mbaya kweli anakuja kibinadamu, lakini la toa gani kabisa. Nikitimiza miaka 8 mimi niko huru. Nikikuongezea miaka 2 kwa ndio wangu. Lakini Mtume na Musa na mtakheri atafanya 8 kweli asitimize 10. Hata kwamba aya hazijataja kwamba amekaa muda wake. Ametaja alipomaliza muda wake ameondoka kuelekea tena Misri. Au sio? Lakini unategemea kwa Musa afanye 8 au 10? Eh? 10. Kwa kheri lazima afanye jambo la kheri. La kumfurahisha yule mwenziwe. Kwa hivyo yeye anapoweka ahadi ayyamal ajalain qadaitu, moja ya muda miwili tulioagana baina ya miaka 8 na 10 nikishatimiza, fala udwan alay, hakuna khasama baina yetu wala adui. Na yeye kasema, yeye kasema sataji duni insha Allah min as-salihin. Musa naye kasema wallahu ala ma naqulu wakil, na Allah tunamweka ndo wakili wetu, tunamweka ndo shahidi wetu kwa yale tunawasema mimi na wewe, ahadi yako na yangu pamoja, usiniende kinyume baadaye. Wallahu ala ma, sio ma aqulu, ma naqulu. Tunasema sisi hivi. Na Mwenyezi Mungu ni mlinzi juu yetu, juu haya tunayosema, na yeye ndiye tunamwakilisha. Sawa eh? Falamma qadha Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi at-tur nara qala li ahlihi imkuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabar لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطرون.
aya 29 kitu cha mwanzo anaeleza, falamma qadha Musa al-ajal, basi alipotimiza muda, Musa alipotimiza muda wake. Hapa inaonyesha baina aya 28 ndoa na aya 29 miaka 8 au 10 imepisha, na ihtamal an yakuna 10 hijaj, hoja kubwa wengi maulama, na inshallah itakuwa ni miaka 10 ya angeliondoka miaka 8, mambo bado hayajapigika huko kwa utume. Lazima atimize 10 ndio wakati tayari sasa afike katika Turi Saina akabidhiwe kazi nyingine sasa, kwa hivyo la kaza mhudumie kazi mhudumie huyo mzee bado miaka 2 muhimu kabla hajaondoka duniani, anakuhitajia subhanallah. Haya, au kabla hajaja mwingine kumposa yule wa pili. Sasa siri mingine hapa natokezea, aya hazijataja wana wewe ufikiri, lakini usitie lako ukasema la ikatokezea hivyo hivi, bali wewe chukua yale ya dhahiri yotaja aya. Inshallah tutasimama hapa aya ya 29 na tuendelea kesho biidhnillah, wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم تقبل صالح أعمالنا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.